Taita Taveta, na hisia mseto hii leo ni kuhusiana na mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Je, hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta wananchi wana maoni yapi kuhusiana na mswada huu wa fedha? Na moja kwa moja nataka kuweza kuungana na mwenzangu hapa. Je, nielezee majina yako ni nani na maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024? Majina ni Peter Kenywa. Mimi mambo ya fedha na mambo ya nyumba kunalingana vile rais ya kule mapema rais ya kutuletea hii mambo kwa kampeni. Lakini alipoingia ndio hii mambo alileta. Sasa tunasema kwanza tusipe tumbo alafu atuletee ile mambo. Tena kuna walimu hii pesa ukata walimu askari na nini? Kuna mtu ako na wajukuu pale aliwachiwa watoto anasukuma kwa na maroni. Kumukata pesa huku amemwambia pale mapema wakati wa kampeni. Hiyo ni kitu kingine tofauti. Kwanza mafuta watuletee mambo ya unga iteremuke. Mama mboga na watu wa boda boda alikuwa anawatetea sasa wataji. Hao wakumbuke hao mafuta kiteremuka. Unajua diesel ndio kila kitu hapa kwetu Kenya. Sasa hii mambo ya nyumba kwanza sasa nyumba zisimame, mafuta iteremuke, juu kila mtu apate haki yake. Juu transport ikiwa juu kila kitu iko juu. Na uwezi lala ja. Kwanza kulala uwezi lala ukiwa ja. Kwanza tumbo hiyo mambo ingine iendelee ya nyumba. Juu hata tukimchagua kila mtu alikuwa na kwake kwa kulala. Na tena hii nyumba inajengwa kwa town. Mimi niko kule mazinani. Hii nyumba nitaipata namna gani? Naam, kutoka Taita Taveta, mpenzi mtazamaji, ningependa kukupeleka moja kwa moja mpaka